Tutagemea ni damu. Ile muna inaringanisha. Penda si sura. Ni undani yani. Penda mtu mwenye anakupenda ama kama nimependa mtu nataka ni strain, kama anipendi nimfanye anipende. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Adventist Show moja kwa moja. Na hapa tupo katika maeneo yamenyingua stage. Na leo tumesema kwamba leo tuje hapa tuweze kupata hali ya halisi kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa. Na kama kawaida jina langu hapa ni DJ Wesi moja kwa moja. Na anakukaribisha hapa, niko na wangu na hapa, na ukiangalia hapa ni menyingua street. Menyingua street tuko hapa. Kwa hivyo tungependa leo tuweze kupata mahosia kutoka kwa watu ama hoja kutoka kwa watu. Je, leo hii tunaongelea kuhusiana ile issue ya kupenda mtu na kupendi. Unapenda mtu mwenye akupendi na mtu ambaye umpendi naye anakupenda zaidi. Hiyo issue tutaenda kuishughulikia siku hii ya leo. Bila shaka niko na wangwana hapa, wengine wa pikipiki hapa, waweze kuongea kidogo kidogo tuweze kujua inakwenda namna gani. Na bila shaka ningependa mmoja aweze kutusalimia baada ya mwingine, aweze kutuambia majina yao tuweze kuwajua kisha tuweze kuingia katika shughuli nzima moja kwa moja. Yes, mambo vipi? Salama sana. Jina lako nani? Kwa majina najulikana kama Derek Anunda. Derek Anunda. Thank you so much Derek. Yes, mambo vipi? Kelvin. Oh, poa sana. Jina lako? Kelvin Onyoki. Kelvin Onyoki. Yes, kuna wanadada hapa wasonge hapa karibu. Yes, jina lako nani? Yvonne Kenani. Yvonne Kenani, vipi? Poa sana. Jina? Nifa Moreka. Nifa Moreka. Yes, vipi? Poa sana. Jina lako nani? Wananiita Mchimo Polycap. Mchimo Polycap. Kuna mwingine hapa Mchimo Polycap. Yes, mwingine hapa hapa. Sanga tu karibu tu, haina shida. Yes, mambo vipi? Poa sana. Jina lako nani? James Nyangau. James Nyangau. Yes, bila shaka issue ndio hii hapa. Issue ndio hii hapa. Unapenda mtu ambaye akupendi. Hiyo issue tunaishughulikia namna gani? Yes, unaweza kusema nini, Kelvin? Okay, unajua hapo kuna kwanza wewe unapenda mtu ambaye anakupenda mwenye unapenda. Hapo ndio naelekea. First acha niseme aje. Najua hizo hiyo ni mambo mbili tofauti. Yes. Aya, for one, personally nitapenda mwenye napenda, si ati anipende kama sijampenda. Mbona nasema hivyo? Kama nimependa mtu nataka ni strain, kama anipendi nimfanye anipende. Unaona? Kwa hivyo unasema kwamba mwenye unapenda ndio unataka. Na kama akupendi unahakikisha kwamba anakupenda zaidi. Eh, hatari sana. Yes, unapenda nani? Mimi naesa sema kama anaye kupenda ndiye mnayependana naye. Kama anaye kupendi, wewe unasema mwenye nakupenda mnapendana naye. Kama anipendi wachana naye. Kwa hivyo unasema unataka mwenye nakupenda. Hiyo. Si mwenye unapenda. Hapana. Na ukipata, je, ukipata kwamba yule mwenye anakupenda si labda si sura nzuri. Anaye kupenda, kupenda si sura. Ni undani yani. Mambo ya ajabu kweli kweli. Yes, unasema nani? Tutegemea ni damu. Ile muna inaringanisha. Kwa hivyo unasema wewe damu. Damu. Unamaanisha nini? Damu ni yani unajua inafurutana na mtu hivi. Unafurutana. Yule ambaye mnaelewana, hiyo ndio unapenda. Tari sana. Yes, wanadada unasemaje? Mimi naweza hata penda kuoleka na mtu mwenye ananipenda juu. Mwenye anakupenda. Mwenye ananipenda. Si mwenye unapenda. Sitaki mtu napenda, nataka mtu mwenye ananipenda juu. Atanifanyia kitu kenye, yeah. Ana feel, huu demu nafaa kumfanyia hivi ndo, maybe anipende hivo. Like, atakufanyia everything. Unasema nini? Mimi ningesema hivi, ule mtu anakupenda ndo mtapendana na yeye. Si atu mtu akupende, huu mpende, ama unapenda sababu akuna pesa, ama akuna mali, nini. Penda mtu mwenye anakupenda, ama mwenye akupendi, achana tu na sababu wasting of time. Okay, thank you so much. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hapa uko live, moja kwa moja hapa katika maeneo ya Menyingwa Street. Tuko hapa Menyingwa Stage moja kwa moja. Basi sasa tunafanya namna gani? Maana kuna ile kupenda, unapata ukipenda yule ambaye ukupendi inaleta shida katika mahusiano. Unasema nini? Oh, kuna mwingine hapa. Ulikuwa unasema nini? Unapenda ama unapenda nani? Mimi napenda mtu anipende. Mwenye anakupenda? Kwa sababu kuna jambo moja. Unajua msichana akikupenda ni afadhali hata kushinda wewe umpende. Mbona nasema hayo? Msichana akiamua kukupenda na kupenda ile yake yote. Lakini akikataa tena na kukataa kabisa. Okay. So, thank you so much Polycap. Thank you so much Polycap. Sasa issue ni hii. Ningependa niwaulize tu kidogo. Tutafanya namna gani sasa? Wale ambao wako katika ndoa na wale ambao bado ndio wanaingia katika mahusiano. Unaweza kuwaambia nini hao watu? Mimi Kenya ningeweza kuambia anayekupenda, kupenda unajua
ni insia naweza sema inayotoka moyoni. Na moyoni kupenda si ile kusema eti kupenda ni lazima iende kwa mapenzi. Kupenda ni ile uhusiano wa kusaidiana kiupendo tu hivyo. Kwa hivyo unasema kwanza kupendana labda kule kupenda mtu labda umefanya naye nini mapenzi haimaanishi kwamba unampenda. Yeah. Mimi kupenda inatoka kwa rohoni. Kwa rohoni yani. Unaweza kusema labda vitu ambavyo vinafanya mtu kuonyesha upendo? Upendo. Apart from mapenzi. Apart from mapenzi niseme upendo ile kitu kinaweza fanya mtu umpende sasa. Kuna ile kusaidiana mnaweza saidiana. Inaweza kuwa isiwe ni ile jinsia ya ku, tuseme uni mwanadada na uni mwanaume. Mnaweza saidiana wanaume wanaume. Mnapendana yani kiundugu. Ah, asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji. Isiwe kwamba ni mapenzi tu ndio yanaonyesha kwamba mnapendana bali iwe kuna vitu ambavyo mnasaidiana. Mnasema nini mwanadada kwa hapa? Yes, Ivan. Kenye tu naweza sema ni penda mtu mwenye anakupenda. Usipende mtu mwenye unapenda. Penda mtu ambaye mnapenda. Na what if nikisema mpendane nyote? Nitakuwa nimeharibika. Unule jamaa ali hapa hapa. Yes. Yes. Okay, sawa sawa basi. Kwa hivyo penda yule mtu ambaye unafanya nini? Anayekupenda. Si mwenye unapenda. Usiforce issues. Mpendane. Mpendane nyote. Yeah. Bas. Kelvin unasema nini? Okay. Unajua kitu moja tunafaa tujue duniani kila mtu ametengenezewa wake. So, in any case kama uko na shida hata uko maybe uko na disability hauna uwezo wa kuambia hata mtu kama unampenda ama una uwezo wa kutafuta mtu wa kupenda, unaona? Ukweli ni kwamba hata tuseme ukiwa hapa na uko na that interest unataka kupata mtu anakupenda ya kweli as long as umeche express vizuri. Ukianza kutembea kutoka hapa hadi tuseme hata Ogembo for example, ukiwa na that mindset nataka nitafute mtu mwenye atanipenda na anipende mimi mwenyewe kabisa, lazima utapata. Yes. Thank you so much. Thank you so much mpenzi mtazamaji, na nashukuru sana watu wamenyingua stage kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuonyesha kipindi hiki kutoka maeneo hapa. Hakikisha kwamba una subscribe na kushare uweze kubarikiwa tena sana.